Habari? Boss, ni aje? Unauza haduka hapa? Yule wa franchise. Eh. Yes. Okay. Yes. So unafanya unauza nini? Chai na mandazi. Eh. Bro. Okay. So tuuzie chai basi. Wewe mama leta mandazi, no? Jana sio, jana sio mama wewe. Oh, unataka tukupita ukae hivi. Wewe mzee, wewe mzee akuje. Naenda. Kuja, kuja kati hapo. Enda ukae pale mzee. Naenda hapo kwa mama. Raiko. Niko baba. Naitwa je baba? Mzee. Wale wanakasia. Wapi ile mtu yangu ile? Wapi yule? Wala anaitwa James. Wewe unaitwa nani? Eh, karibu sana hapa. Keti hapa. Asante sana. Niko chai hapa. Ah, chai. Sasa. Kwa nini unataka tena boss? Jamaa sasa. Wewe leta kikombe kingine. Naitwa nani? James. Naitwa Sheikh. Sheikh. Wewe leta kikombe kingine. Eh, ni mwaka ya nyumbani. Hapa ni ndio nyumbani. Ah, ndio. Chiko ngaka chiko. Ni ajili yako. Kula mandazi. Hapa ni nyumbani hii ni ndio. Unajua mama tunaweza kina wazee. Sasa nimemleta kwetu. Mimi niko na wewe kabisa. Ninapenda sera zako. Ninapenda unafikia watu wa chini kama mimi. Nimeshukuru sana kukutana na wewe. Hii ni ndoto yangu imefikia. Wakati kazi ili? Wakati kazi ilisha, wakati nilikuwa nafanya kazi, nikamwambia bwana, waje tuanze tena chini. Kwanza tukasema andika hapo nje bottom. Tukasema bottom up, tuanze na chai na mandazi. Baadaye mheshimiwa rais nikapata kwamba unajua nasema mheshimiwa rais baba mnajua kuna hakika unaenda kupata rais. Kumbe tena tuko ndani kwa hiyo mama ya bottom up sio kwa nimechukua. Kuanzia hapa chini. Tukaanza hapa chini. So nashukuru Mungu. Haya basi sasa mimi nakusaidia 100 kuanze. Thank you Jesus. Thank you for answering my prayers Jesus. Thank you Lord. Thank you. Thank you Lord. Bless your name my Father. I thank you Lord because this is what doing it God. Thank you. Thank you so much. Thank you. Ulikuwa kinisimia. Hiyo ni inaitwa moto mama. No my God will not fail me. God is ever faithful. This is my day. Thank you. God is so good. I am pleased. Now, the people present. Kujipange na hapo. Asante. Potoma visonge songe. Asante. Sawa. Asante. Mwatumia vizu.